Sasa unataka nikuite bwana? Haya bana, baadaye bana, unapo baadaye ya nini? Wewe tumemaliza kuongea, mbona bado? Sasa ile itaisha. Sasa mbona juzi umepita nyumbani kwetu? Mbona umeniona? Mbona ukunipigia simu kwamba wewe mimi nakutaka? Wapi bwana? Kwani unakaa? Mimi sikujua unakokaa. Kweli? Wallahi tena mimi sikujua unakokaa. Kweli? Kabisa? Ndio wallahi bila sikujua. Wewe juzi hujapita kwenye Kamongo? Wapi kama nenda na mbunga? Ndio ulikuja huku kwenye nao. Mashineni. Ndio mimi nilikaa nyumba ya nyasi. Sasa hapo nyumba yenu ipo? Nyumba yenu hapo iko wapi? Ya nyasi za kwetu. Soko za nyasi zipo nyingi, ya nyasi yapi? Wewe, Sema unanijua? Nani? Fundi Sema wewe unanijua? Najua. Sema unanijua? Kweli? Nyumba yake naijua? Sijui. Sasa unapoitikia tu unanijuaje? Labda sio yeye anajua mimi. Sasa unanijua wapi? Kwanza basi unanijua mimi akai huko. Yaani umesikia? Yaani wewe umepita, umenikuta mimi sijui nimekaa wapi, ukapita kwenye Komongo. Ulivaa shati jeusi sijui. Na hapo suruali sijui na ntigani hapo ukapita. Mimi umeniona na mimi wewe nimekuona. Ba mimi sikukuona. Sasa unapajua sasa. Hapo ulipo akata mwembe? Ndio. Napajua. Aha. Nitakuja baadaye. Kufanya nini? Sasa unaogopa? Ba. Sisi tunakana mama. Afu wewe umeweka audio speaker? Hamna. Ndio. Sijaweka audio speaker. Wewe ndio uliweka audio speaker? Hapana. Sawa, tu hatani. Wewe ndio uliweka audio speaker. Usiweke bwana. Sijaweka, usembishi. Wewe toa. Tonjo katani, usembishi, mimi sijaweka audio speaker. Aha, haya. Basi baadaye nakuja kwenu. Kufanya nini? Sio nakuja kwenu kabisa. Che. Nije kwenu wanipiga. Wanipiga nikija kwenu. Nini? Naogopa kunipiga na baba yako nikija kwenu. Na mimi naogopa kunipiga na mama yangu. Hapo ndio nimpane utafanya nini na wewe? Haya bana.